Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kipindi cha wana wa agano. Naitwa Geoffrey Chikojo kutoka kanisa la Covenant Love Fellowship Kitunda, Dar es Salaam. Mpendwa msikilizaji, tunamwangalia yule mtu anayeketi mahali pa siri pa Bwana, lakini nini anafanya ambavyo vinamfurahisha Bwana. Zaburi ya 91 tumeangalia pia jana pale Mungu alipolazimika kusema kwa kuwa. Unajua, tunajifunza kumpendeza Mungu kwa kuangalia pia Mungu anapenda nini. Biblia imeongea ile mstari wa kwanza kwamba aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Aketie. Kumbe tuna maamuzi ya kuketi mahali pa siri pake aliye juu, na tuna maamuzi ya kutoketi. Kwa hiyo yote haya sisi tunafanya maamuzi, lakini endapo utaamua kuketi mahali pa siri pake aliye juu, Mungu anasema atakuketisha katika uvuli wake. Maana yake atahakikisha usalama wako, atahakikisha umetunzwa, kama kuku anavyotunza vifaranga vyake vinapoingia uvunguni kwenye manyoya yake, anakuwa yuko kwenye usalama. Lakini kifaranga cha kuku kina maamuzi pia ya kuto kwenda kukaa katika manyoya na kukaa pembeni, ili na kunguru anaweza akakachukua. Licha ya kwamba ulinzi upo, haimaanishi kwamba unalindwa tu automatically wakati wewe hauchukui hatua. Hapana. Biblia inasema, iko wazi kabisa kwamba wewe itakuchukulia hatua ya ulinzi pale unapoamua kuketi mahali palipo penye pasiri. Biblia inasema hivi, mstari wa 4, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio, uaminifu wake ni ngao na kigao. Yeye atakufunika kwa manyoya yake utakapoamua kukaa ndani au chini ya manyoya yake. Yeye atahakikisha usalama wako. Lakini Biblia tumeangalia jana pale ule mstari wa 9 pale Mungu aliposema kwa kuwa. Neno kwa kuwa ni la msingi sana, kwamba kwa kuwa umechukua maamuzi fulani, basi mimi nitafanya hivi. Sasa maamuzi ya kwanza ambayo tumeangalia jana ni kwamba Mungu anasema kwa kuwa wewe Bwana ndio kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Wewe kwa kuwa umemfanya Mungu kuwa kimbilio lako, kwa kuwa umemfanya Mungu kuwa makao yako, akasema mabaya hayatakupata wewe. Hiyo tuliangalia jana. Wala tauni haitakaribia hema yako. Tauni ni magonjwa. Kuna wengine magonjwa katika maisha yetu yamekuwa ni sehemu ya maisha, ndio kimbilio, yani ni kitu cha kawaida. Wapendwa, liko suluhisho katika Biblia na neno la Mungu alisema uongo. Leo tutaangalia ile kwa kuwa ya pili ambayo inafafanuliwa pale na malaika na Bwana, ule mstari wa 14. Mstari wa 14 unasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumtukuza. Amen. Nitamuokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu. Mpendwa, iko siri katika kukaza kumpenda Bwana. Kukaza kumpenda Bwana maana yake nini? Sio kusema tu Bwana mimi nakupenda sana, au mimi nakupenda sana. Hapana. Kumpenda Bwana kunaendana pia na matendo ya imani. Amen. Lakini kumpenda Bwana kunaendana pia na choice. Uchaguzi wako wewe ni nini? Pale unapofikia njia panda, ukatakiwa uchague kati ya Bwana na kitu kingine. Siku moja niliingia kwenye jaribu, miaka ya nyuma nikiwa chuoni, niliingia kwenye jaribu la sababu nilikuwa nchi ya nje huko. Kuna mdada mmoja wa kizungu alifanya kitendo fulani, nitasimulia vizuri wa ushuhuda siku nyingine. Kwa hiyo nikaingia sana kwenye jaribu la kutaka kuanguka kwenye uzinzi. Lakini pia kingine, nikajiona kwamba sina nguvu ya kusimama. Nikaanza kujionea huruma, sasa mimi itakuwaje Chikojo? Itakuwaje? Wakati hapa nimewahubiria watu neno la Mungu aokoke, leo hii mimi naanguka kwenye uzinzi. Nilikuwa najiona kabisa kwamba nimeanguka. Tafikiri ilikuwa nimetupiwa pepo fulani la kurogwa hivi. Kwa hiyo nikaanza kujiona kabisa kwamba nimeanguka na sina msaada. Nikaanza kujionea tu huruma, kwamba itakuwaje sasa? Nitawaambiaje wale wapinzani wangu? Watakaponiona mimi nimeanguka kwenye uzinzi.
nikiwa kwenye basi narudi nyumbani, nikawa naangalia nje dirishani, nakumbuka tu picha ya miti, miti inapita inaenda, nikawa najionea huruma sana, machozi yanaanza kuniambia, Mungu mbona hivi sasa, mimi itakuwaje mimi, ushuhuda wangu itakuwaje? Baada ya kusema no, sitaki kuanguka, ninasema tu Mungu, itakuwaje mimi, ushuhuda wangu, mbona watu watanisema mimi, wale niliowahubiria injili? Oh, mimi yani nilikuwa najiona kwamba nimesha anguka, kwa sababu unajua mambo yale yanaanzaga kwenye mambo ya kiroho. Bwana nilipokuwa namuomba msaada ule, akasema, nikasikia sauti imesema, mkinipenda utazishika amri zangu. Nasema nikasema kwamba mkinipenda utashika amri zangu. Nikasema hili neno liko wapi? Nimeshawahi kulisikia hili. Nilikuwa na kibiblia natembea nacho mfukoni cha Agano Jipya, vile vidogo vile vya Gideon. Nikatafuta pale, nikakumbuka lile neno kwamba liko kwenye Yohana Yohana 14 au 15, Yohana 14 pale 15, nasema hivi, Yohana 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Nikasema Mungu anasema ukinipenda utashika neno langu. Kumbe kumpenda Mungu sio bla bla. Unapoona una fursa ya kutenda dhambi na una fursa ya kumchagua Bwana, Mungu anasema chagua fungu lililo jema, chagua Bwana, achana na tamaa za mwili. Mungu atasema wewe unampenda. Lakini swala la kwamba ukiona fursa ya kutenda dhambi unaitenda dhambi, alafu ukasema unampenda Mungu, hapana. Hiyo kitu haiwezekani. Kwa hiyo sikio nikajifunza kitu kwamba kumbe swala la kukaa chumbani au kanisani huko na walokole wenzako na nyanyua mikono juu, oh Bwana nakupenda wewe wajua, nakupenda wajua, ni sawa, ni vizuri, lakini inapotokea fursa ya kuchagua kumwasi Bwana na kumtii Bwana, unachagua fungu lipi? Hapo ndio itadhihirisha kwamba unampenda nani. Kwa hiyo Mungu anaposema kwamba kwa kuwa umekaza kunipenda, kukaza kumpenda Mungu ni kukaza kuchagua chema na kukaza kukataa uovu. Ukimwona Yesu yuko hapa na uovu uko pale, wewe ukachagua kwenda na uovu, afu Yesu anakuangalia, utasemaje unampenda? Hapana, unampenda Yesu, mchague Yesu, achana na uovu. Kwa Biblia inasema kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu. Mpendwa, kaza kumpenda Bwana ili apate kukuokoa katika majanga mbalimbali. Kaza kumpenda Bwana ili akuinue, kukweka palipo juu manake akufanikishe. Pende Bwana akufanikishe, mpende Bwana akuokoe na mambo mbalimbali, akuokoe na magonjwa, akuokoe. Na anasema nitamweka palipo juu manake atakuinua, kama ni swala la maskini atafanya kazi kwako, atakuinua, maisha yako ataboresha pale Mungu atakapoona kabisa moyo wako umechagua kumpenda Bwana. Mwingine anasema Mungu atanisaidia kumpenda. Yeye alishafanya ya kwake, amesha kusaidia vya kutosha, amesha kufia msalabani, kesha fanya sehemu yake, wewe una sehemu yako ya kufanya. Mungu anakuangalia wewe, una uchaguzi, una akili zako timamu. Kwa kuwa umekaza kumpenda, jitahidi, amua kukaza kumpenda Bwana, amua kukaza kumfuata Bwana, amua kukaza kuchukia uovu. Mungu akusaidie tu kujua kwamba kipi apendi kiache, kipi anapenda kibebe. Lakini ukichanganya hivi vitu viwili itakukosti kwenye maisha yako. Pendo, tunaangalia mtu aketie mahali pasiri pake alipo aliye juu, ambaye atakaa katika uvuli wake mwenyewe. Lakini huyu ni mtu ambaye anatafuta pia kubarikiwa, anatafuta neno la Bwana lifanyike baraka kwake. Na Mungu anaangalia, kwa kuwa ya pili ya leo tunayoangalia ni kwamba kwa kuwa mtu huyu amekaza kunipenda, mimi nitamuokoa. Mpendwa, kaza kumpenda Bwana akuokoe katika shida zako, kaza kumpenda Mungu akutoe katika majanga mbalimbali, naye akuweke palipo juu. Ukiwa mbele za adui zako, Bwana akuweke juu yao, sehemu mbalimbali Bwana akuweke juu yao. Wewe utakuwa chaguo la Bwana kila wakati. Kwenye familia yako, Bwana ataiweka palipo juu. Watoto wako, Bwana atawabariki kwa sababu wewe umekaza kumpenda Bwana. Mpendwa, ninafurahi kusema na wewe. Mungu akubariki sana. Karibu Covenant Love Fellowship kanisani Kitunda. Namba za simu ziko hapo, tupigie,
tupate kujibu maswali yako, tupate kuelekeza, lakini ubiri pamoja nasi kwa kusaidia kushare video hii, subscribe, comment hapo chini, tuambie umebarikiwaje na masomo yetu au tushauri, tutashukuru. Like pia ili kuifanya hii video iweze kuona na wengi na iweze kuangaliwa na kuleta baraka katika mwili wa Kristo pamoja na kanisa la mahali. Pendo Bwana akubariki sana. Naitwa Geoffrey Chikojo. Karibu sana Kitunda. Barikiwe. Uwe na siku njema.